Where zombie? Bro, Rada? Unakaa umetoroka hospitali wa? Unatafuta nani? Beti. Hello. Ah, ngoja ngoja. Wewe umetia mtu ndani ya mazombi huku. Ngoja bro. Ah, Beti yuko huku sasa. Rudi hospitali bro. Ah, cheki bro. Ah, cheki wewe. Rudi hivi bro. Cheki kidogo. Aivo. Sija deliver zile ma staffs zingine. Tima hakuna kai. Like simu haifunguki. Santa Lu. Imagine niko tu, umepotelea wapi? Mi niko tu, sikina kukol mazino upi. Kai, simu yangu ilizima huku akuja kuwa na steam. Walai. Imagine home kuna steamer. Walai. Steamer. Hata utanisaidia sana. Kai, simu yangu imezima. Ebu tuende adi. Ebu nchukwe vitu zangu tuende. We, utanisaidia sana. Kai, tuende. Hey, molio, ngoja kwanza, rudi nyuma. Unauliza? Ama umemficha kwa gani? Ah, kwa mimi nakaa Beti bro. Mimi ndo Beti. Unakuja vurugu mizi Beti, tulia kwanza hapo. Beti hayuko. Tunataka Beti. Bas, sasa tujua nambari. Una get bro. So kwenye mneza dusa, unaona mpige tu about 5 mnasafisha. Itakuwa fit. Eh. Kwani Beti ndio nani naye? Wanamtafuta, mdafuta tu vijana Gen Z. Wengine wana kama zombie hapa. Eh. Na vijana siku hizi. Hata mimi nikaanza tafuta huyu Beti huyu sasa. Natafutwa kama pesa huyu. Anyway. Si shughuli yangu mimi. Tani endelee tu. Finally simu imefunguka. Kai. Yeah. Hao watu wamejaribu kunipigia. Yola guys. Yes. Sawa. Hadi ni namba. TikTok his song you are pics turns me on na hizo chips ni kama nitashika hizo mavitu kia watu hello hi Betty ni nani ekwaje unakumbuka manzi flani walikuwa na matu pale block D oh
mwenye alikuwa na mato block D. Oh, okay. Yeah, niyo yo sasa. Si ufike hapa hivi block C na daima amali kiasi kiasi. Oh, okay, sawa. Kumameru. PEACEKAVE, sunajua mini danger. Tele niko busy wezi nipata kwa keja. Mafala wakizusha malipao miwaweka. Na chifa kipiga yopata gani mteja. Kani mbua yu. Oh, TBT. Usikuwa hivo. Salamu muhimu. Niaje alafu. Unataka nini? Sunajua of course, mamoshi. Moshi. Wait. Nani alikupea namba yangu? Of course, Mato. So, kwani tunda. Tunda. Iza, kwani kuna noma ama kuna shida? Okay, azii hakuna shida. Ah, so, basi safi. Oh, safishe basi. Naweza trust. Yeah, sure, why not? Kwani usini trust na kaa kuseti mtu ama? Siwezi. Mse ukija tuseti hadi siku moja. Kiu niko naye hizi ni ruhusa. Na deal na wewe pasi na. Nini mbaya? Mbona upeane namba yangu? Unajua rules za business? Ah, ile ni best yangu. We. Namba yangu na ujui rules za business ndio upeane namba? Ile ni biashara. PEACEKAVE 1 2 made in a hip beat kumameru PEACEKAVE sunajua mini danger tele niko busy wezi nipata kwa keja mafala wakizusha malipao miwaweka na chifa kipiga yopata gani mteja kani nguwa imiu vita tuma high grade zile zuu nifanya jona feel niko haere baluga tine kuina nankaina kaere na kanga umi mebamba kwa tane ni baere mokuwa te nchara mokuwa te ituro mwere ni umwende teno tiende thank you.